Kwa jina naitwa Abbas Dunia Alfani, ni diwani wa kata ya Mungonya. Kuru mkuu wetu wa wilaya, kaka yangu Salum Kalli, ambaye ameambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Kigoma, ndugu yangu Selindu, na wataalamu kutoka DM ngazi ya Ruwasa na engineer shawishi kutoka Kuwasa, na wajumbe wote ambao meambatana na uongozi ambao umekuja kutusikiliza na kupata neno la kujadiliana kwa lengo la kupata ufumbuzi wa changamoto ya maji katika kijiji cha Msimba. Mkuu wa wilaya, mimi nikuhakikishie binafsi na uelewa kutosha kuhusu maji ya Kuwasa, na hii ni kwa sababu tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 tulipata fursa ya kukutana hapa na serikali ya kijiji tukiwa chini ya engineer shawishi akiuleta mradi kuutambulisha kwa mara ya kwanza, na tuliujadili pamoja na serikali ya kijiji na tukafikiana kwamba mradi unatufaa na tuupokee. Changamoto zilizotokea katikati ni changamoto ambazo sisi tunasema unapopigana, unapocheza timu na tukio unacheza na timu gani. Kio ni timu inakushinda uwezo, inabidi utumie akili zaidi. Kwa siasa iliyopigwa inatuchelewesha tu, lakini naamini tutavuka kwa sababu lengo ni kuwatumikia wananchi. Jana tumekwenda Mkongolo tu, tukajionea chanzo cha maji kinapotoka hichi cha Ruwasa. Lakini tunajua chanzo cha maji ambao maji hapa mnayapata ni ya Kuwasa. Tunaona maji yanapatikana hapa. Na ishu hapa haikuwa ni maji. Ishu hapa ilikuwa ni bili. Kwa sababu bili ya Ruwasa wao walikuwa wanatoza shilingi 500 kama sikosei. Lakini hapa Kuwasa wanatoza shilingi 1200 kwa maana ya unit moja. Unit moja, ndugu zangu, ni tafsiri. Unit moja inazalisha maji ndoo 50 za lita 20 ndoo 50. Ndoo 50 kwa mwananchi wa kawaida huzimalizi kwa mwezi. Unatumiaje maji kwa staili hiyo? Maana yake ukitumia maji vizuri yatakunufaisha wewe mwenyewe. Sasa ni lazima tuwe wa kweli na tuwe wa wazi na tusaidiane kuwaelimisha wananchi kwamba maji tulionayo ya Kuwasa ni ya uhakika. Yanakuja masaa 24, na wenzetu wa Kuwasa wamejipanga vizuri kwamba hakutakuwa na mgao. Maji yanakuja kila siku, kila wakati yako yanapatikana hapa. Sisi hapa kazi yetu, kwa sababu bei zilishapangwa na sasa hivi mnatumia maji hayo, sasa tunakwenda kuomba kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, kwamba kwa wananchi wetu, kwa sababu mradi uko hapo, tunajaribu kuona namna nzuri ambayo bei yake iwe rafiki. Haturudi kule kwenye shilingi 500 kwa sababu uendeshaji wa mitambo hii ni gharama. Bomba likikatika leo ni ishu namna ya kulitengeneza, lakini mashine zikileta shida ni changamoto namna ya upatikanaji wa fedha. Leo hii maji haya yanahudumiwa, lakini gharama inayotumika pale ni ya umeme kuzungusha mitambo ili maji yaweze kuletwa kupampiwa kuja huku. Kwa hiyo kusukuma maji kunahitaji umeme mwingi. TANESCO inabidi tulipe gharama ili waweze kuleta maji. Hatuwezi kukwepa gharama, ndugu zangu. Kwa majina naitwa mhandisi Sigifredi Shaushi, ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira mamlaka ya maji Kigoma. Mradi huu wa Kazegunga Kasaka Msimba ni mradi ambao tumeutekeza sisi Kuwasa, ilhali awali hapa palikuwa pakihudumiwa na wenzetu wa Ruwasa. Lakini baada ya kupewa eneo hili kutokana na mahitaji ya maji kuwa mengi na kuongezeka kwa makazi, tulipewa kuweza kuhudumia eneo hili. Tumeleta maji tayari na maji yanapatikana. Tatizo ni kwamba watu wanadai kwamba maji yetu ni gharama, wanahitaji waendelee kubaki na maji yale ya kutoka Ruwasa, yalikuwa kutoka katika chanzo cha Msimba. Tumejaribu kueleza na kukaa na wenzetu wa Ruwasa, hali inavyoonekana ni kwamba Ruwasa kupitia chanzo chao hawawezi kuendelea kuhudumia eneo hili, kwani mahitaji hapa ni makubwa kulinganisha na maji wanayozalisha. Kwa hivyo shida hapa ya maji itaendelea kuwa kubwa kama wao wataendelea kuhudumia. Lakini pia maji yanatoka mbali, lakini na size ya bomba iliyowekwa kwa ajili ya kuleta maji hapa imekuwa ndogo kulingana na mahitaji. Hivyo Kuwasa kwa sasa tumeleta mradi na upo unaendelea kutoa huduma. Changamoto kubwa ambayo wananchi wa hapa wanalalamikia ni bei. Kwani mamlaka tuna taarifu yetu ambayo tumepitishiwa, ambayo ndio tunayoitoa kwa manispaa yote ya Kigoma. Kwa hiyo ndio imeletwa na huku kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Wenzetu bei yao ilikuwa ni shilingi 500 kwa kubiki mita moja, ambapo sisi kubiki mita moja tuliyopitishwa na Eura ni shilingi 1300. Kwa hiyo hapo ndio changamoto imeanzia.
Lakini tunamshukuru mheshimiwa mkuu wa wilaya, amejaribu kueleza vizuri, amejaribu kufafanua na kuwasi na kuomba wananchi wa eneo hili la Msimba wakubaliane na mradi, kwani maji yetu sisi ni safi na salama, yametibiwa vizuri kabisa, yana vigezo vya kutumika kwa mataji ya mwanadamu. Kwa hivyo mkuu wa wilaya ameeleza vizuri na ameomba endelee kutumia. Wakati huo swala la bei kama itawezekana waendelee kulifuatilia ione kama litakubalika kushusha kama wanavyoomba. Mradi huu kwa kweli kwa sasa uko vizuri, unaendelea kutoa huduma katika vijiji vyote vitano vya iki vitongoji vitano katika hii kijiji cha Msimba, na watu wanapata maji vizuri kwa wakati. Kwa hiyo mimi ni wasii tu wananchi wote wa kijiji cha Msimba kupitia vitongoji vyote vitano waendelee kutumia maji, wanufaika na mradi huu wa maji ambao tumeuleta huku kwa ajili ya kuwasaidia. Maji yetu ni salama na ni safi kabisa kwa mahitaji, kwa matumizi ya binadamu. Kwa wasiwe na wasiwasi, waendelee kuyatumia maji, na pale panapokuwa na changamoto tuwasiliane ili tuweze kutatua. Ikiwa labda bomba zimepasuka, kuna uharibifu wa miundombinu ya maji, kuna watu wanaotumia maji kinyume na utaratibu, basi tutaarifiana kwa wakati tuweze kutatua changamoto hizi ili kila mtu aweze kupata maji kwa wakati. Lakini pia walinzi wazuri wa miundombinu ya maji. Kila mtu hafili kabisa kwamba bomba likipasuka ni hasara kwake, ni hasara kwa mamlaka. Na iwapo bomba itatokea limeharibika kwa muda mrefu, ni yeye atapata tatizo ya kutopata maji. Kwa wawe mabalozi wazuri, wawe watumiaji wazuri wa maji yanayotoka mamlaka ya maji, na sisi tutawahudumia kwa hali ya juu kabisa. Huku pia kuna yale magati, kwa maana DP. Hizi DP huwa zina utaratibu. Kwa hiyo naomba viongozi wa vitongoji, viongozi wote, waweze kutuainishia ni nani mwananchi gani ana sifa za kuweza kusimamia yale magati. Tunahitaji mtu ambaye ni mwaminifu, mtu mwenye weledi, asimamie yale magati, afanye makusanyo pale, then alipe zile bili kwa wakati kama inavyotakiwa. Tunaamini kuna wananchi ambao kwa hali ya kawaida hawana uwezo kwa wakati huu wa kuvuta maji majumbani kwao. Kwa hiyo hawa tunatarajia watapata maji kupitia haya magati. Kwa hiyo tupate wasimamizi ambao watakuwa nakusanya hizo fedha za bili, mwisho wa mwezi wanalipa bili inapokuwa inakuja. Kwani tumeona magati haya bila usimamizi mzuri, mtu anakusanya hela theni anatumia, bili hiyo halipi, mwisho wa siku tunaenda kukata maji katika hayo magati. Kwa hiyo tunawasihi viongozi wa Msimba wawahimize wananchi wale wenye sifa waje wasimamie magati haya na kuendelea kutoa huduma kupitia magati. Lakini kwa zile kaya maskini, tutakuja tutakana viongozi, viongozi wote wa kijiji hiki cha Msimba, ili kuainisha zile kaya maskini theni katika mpango wetu. Kwani Kuwasa tuna mpango wa kuweza kuhudumia hizi kaya maskini kwa upande wa maji. Kwa hiyo tukipata kaya hizi na kupitia sera yetu tunaweza tukaziainisha hizo kaya, then tukaona namna ya kuzisaidia kupata huduma ya maji pasipo malipo au kupitia malipo kidogo. Kwa kweli watu wa Mungonya, kwa hili naombeni sana. Mngejua maji mnayopata Mkongolo na usingesema. Ukija hata kwangu ukayakuta chooni, unaweza kusema huyo mama wa kweli ni mchafu sana. Maji ni machafu sana. Hebu watu wa Mungonya tupokee huu mradi kwa mikono miwili. Mmepata bahati sana. Nilikuwa naomba mkuu wa kupitia hili hata Mkongolo atuletee hayo maji ya Kuwasa. Kwa sababu tunateseka sana. Kwa sababu ikifika wakati wa mvua, kwanza maji hatupati, ile miundombinu yote inaharibika. Anaitwa Mamini Huseni, ni mkazi wa kijiji cha Msimba. Maji tumeshayapokea, ila tunaiomba serikali tuangalizie kuhusu bei ya unit.